je, umeshawahi kuingizwa mjini? Hawa ndio wanakuaga kwanza. Ndio hawa. Kwanza jina Zembwela limetoka wapi? Zembwela inaonekana kama ni kuhangaika. Unaingizwa mjini na mwanao mwenyewe. Hawa watu wana dhambi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku wa miradi imeshatimia, naenda kuchukua hela yake akakuta hamna hata shilingi 10. Lakini ni njia ambayo ni very official. Kwa hiyo utakuja pale benki kama anahamisha kutoka kwake kuhamia kwa mtoto, hakuna makato kwa sababu inakuwa ni CRDB, tu CRDB. Umeona mambo hapo kidogo. Zogo Mchongo.